sana na sasa tunakwenda kusonga mbele katika sehemu inayofuata katika picha safu nete the return of revenge kama kawa sasa wazee wazima walikuwa wanapanga namna gani ya kuweza kusuccess kwenye hili jambo Yaambia mimi nadhani sasa hivi inabidi uweze kupiga hatua moja kwa moja kama tutaendelea kusubiri hapa tutafeli hamna chochote ambacho tutakipata mwisho wa siku kwa hiyo kuepuka aibu kama hizo lazima tuweze kufanya kitu mapema Yawa nasema nafasi ziko nyingi Anasema lakini kwa nini ikawa hivyo? Kwa nini singekuwa hata namna nyingine? Unajua kwamba hili jambo liweze kutokea sio jambo la kawaida tu. Watu wanakufa namna hiyo. Hii kazi haifai. Sasa mzee nyumbani wakaanza kumletea shida. Hii kazi haifai bana. Hei watu wanauliwa na mnayo Naso lakini mimi sijaua mtu Mimi sina mpango wa kuua mtu Naso nikiacha hiyo kazi nitafanya kazi gani Naso na kwamba Sijui nafanya jeti Mheshimiwa Unaona sasa Amekuja jamaa wako kumtembelea mzee mkubwa nyumbani Zama kawashenga 有什么喜事啊? Hey, si kila kitu kiko sawa, ambia ndio. Kila kitu kiko vizuri kabisa. Hey. Uji wake sio kawaida. Anasema sasa hivi bana nimepanda cheo. Kwa kazi nzuri niliweza kuifanya nimepanda cheo. Kwa manaki ni kwamba, tunazidi kupepea tu mheshimiwa. Ya zio lakini yote na yote Inaona kwa vile kuna dalili ya kifu hapa Awa mambo mingine weka pembeni bana Eti mheshimiwa, uwe anza babari za kifu saizi Uwe na kwamba bado tunamuda wa kutosha kabisa kuendelea kuishi maisha matamu na mnaii Wananza kuzungumzia habari za kifo mapema hivyo. Hii ndo nafasi ambayo tunatakuwa tuweze kuitumia ili kuweze kufika pale tunapohitaji kupafika. Hii ndo pesa ya bure mheshimiwa. Mwaka huu lazima tutajiriki kama vyo vimeanza kupanda hivi. Mama anageukia pembeni ya mpuzi huyu ya kumchanganya hapa mume wangu nafasi ni ya kwako mkuu subiri unajua nilikuwa nataka kukataa mwaliko lakini acha tu ni upokee unajua kufanya maamuzi mapema bana usije ukawa unachelewa kutajirika ukiwa unaogopa baadhi ya vitu vidogo vidogo bana Kachukua tunda pale anatoka Sasa ndo mambo gani ya tumetoka kunganini So menye usielewi bana Hini pesa zinakuja za njenje kwa nini tusizichukue Hawa kubwa waga wanahongwa pesa Wakipua pesa wanatulia Unahongwa pesa, unahongwa cheo, unatulia Ajali dalia yuko kwenye polisi wa kawaida Lakini hawa wanajeshi wa kijapani uwaga wanawatumia wao kwa mambo yao Kwa wanawasaidia wa japani wanawaacha watu wao wakizidi kuteseka Sasa jamaa alikuwa anatoa sheria za vita Anasema kwamba unapokuwa vitani Hata kama uko busy kupigana Hakikisha masikio yako yanakuwa wazi Na ubongo wako pia unafunguka Ili amri utakaweza kupewa na kiongozi uweze kuifuata chap Lakini pia uweze kujiongeza kwenye namna mapambano
Sasa kuonyesha namna gani mtu kichwa chako kinaweza kuwa flexible. Asa unaona? Hao wote ni maadui na wadondosha kwa wakati mmoja. Nunyela. Basi unapiga makofi. Hamna hata makofi aise. Bushi wa chayonga. Wa naiba chama. Kanga. Kola. Ah, njoo hapa. Hore ah. Kaacha vijana waendelee. Na mambo. Kaenda kumsikiliza mtoto akike pembeni. Binti alikuwa na mazungumzo naye. Kaja, kanara. Alikuwa anasemaje? Hola. Sogea pembeni kidogo kidogo. Ni nasema unajua? Mimi nashindwa kabisa kumuelewa mtoto wa kike. Yuko pamoja na sisi au yuko pamoja na nani? Msilo. Na sio yuko pamoja na sisi, sio unaona kwamba tuko naye. Au sio mambo ya kuanza kuhofia saa hizi? Sina mevaya. Nikuwa ushuhuda. Yule unashindwa kuona kabisa kwamba ni mtu asoeleweka. Leo yuko hapa, kesho yuko pale, kesho kutu yuko kule. Mimi sidhani kama ni mtu ambaye tunaweza kumwamini. Sasa kwa nini unazungumza namna hiyo? Sasa kwa sababu nimeshaona kabisa sio mtu wa kuaminika kiurahisi. Lazima tutafute njia rahisi za kuweza kufanya. Aya. 我知道你心里不就只有那董明吗你为什么那肯定我莫名你吐命了我那光把起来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 起
那不当然六人。哎，那家光子可出去出去，我们做他可翻下就那出去啊。狗屁！门上个姑娘那 fly， 我有那出去啊。哼，只不过死的早。啊，有啊。有。哎，这趟该连马尼诺亚孔诺亚松公子，他估计你可飞出马布提亚姐姐。就算你跟着我打鬼子吧，其实也能找个媳妇。可以在周围的。yani kichwa yake anajua yeye mwenyewe。你快拉倒吧，还周围的人来。当家的，我给你点一下我周围的人都有谁啊？六爷爷是吧？罗三好，一大锤。哎，所以我六那出去送公司吧。人不还找一个工作去旁边的吧？看好了，用你的。用扇子给你照，给你照下。远在天边，近在眼前。哎，父母的，那父母的，给土干的啊，把妈妈牛啊，留下来。嗯，可罗夫可怜，你偷偷去去。哎，徐佳宁。啊，他去可怜我，去抓了米谷。跟着我们干。你要是把他娶了，传宗接代的事不就解决了吗？哎呀呀呀呀！不行，他不行。为什么不行啊？啊？我觉得你对他有意思。啊，父母你过来就看吧，能干那么多，根本能干那几多。他功夫好。人家叫他不着你怕麻烦是吗？那，俺那来过来，估计光干这些家务，哪能有？我叫你们过来去包容你女儿。就怎么就代表有意思呢？啊，什么？给他们做那麻烦，给米少你干嘛？过来洗大包。kila kitu kiko sawa afu unamuwaza waza mtu sana mbona mimi niko hapa si uniwaze na mimi kai sauna niko waze na wewe bonge hivyo hmm? tutawezana utawezana kweli wewe ya wako ana hasira putuio umuka waga anampendaga sana mtoto wa kike sema sasa binti anamchukia anampenda kama rafiki ya anampenda ni Dong Wenbin M tuangale tunafanyaje? Chenda i dindia tu meno. Anasema tafuta namna yoyote ya kuwatenganisha. Kila mtu akae mbali na mwenzake. Yawali cheka kweli. Sasa unawatenganisha alafu iweje? Jamani kibuyu. Atae. Jimmy, 我走小，你俩那家伙明争暗暗斗的，把人董斌拉到身边了，结果没想到人徐家庭把人娘给你带来了。是不是睡着觉了？再掉头打你，信不信？信不信？哎哎，霍霍。
什么你？你现在是自治党，不能随便打人。共产党是有啊，快点挂，真是你。这都给别人干的这样吧。你要是把那葱姜给我的话，也许我还能帮。要么你呢，大哥，苦莫那东为你病。不是你屁给他先拜呀，不是你哭我那么说嘛，那你屁拜呀，别肉你你夸啪啪夫那是哭你鸡贼鸡贼什么情况，那是为什么呢，光别我这哭你啊打人呢你commander commander kabisa commander na nusu wafu na lialia ovyo eti kwa ajili ya mtu na lialia una lialia acha kulialia bwana naisho nyo mafupi haya. Tena ufahamu kabisa nini ambacho nakitaka. Kasogeza mkono. Chuchu ni. Sogea hivi. Chuchu ni la shimu shia. Bu shia. Nisaidie ba. Nisaidie. Nimfinya. Nako ambo nisaidie na ona niiga ni nisaidie. Takupigia vichwa vya meno hapa. Aya.这不跟你道笑呢吗？哎，我明天来去吐口亏哩。我没答应过你啊！啊？该下片的啥啥那几股子那特色卡巴拉？也把你啊撮合成行呀？我们斯卡拉亏哩。这不让你炸掉吧？斯卡拉 V B 啥？就这么定了啊？不是你女儿？哎，不是。哎，大家来说正经的。我怎么跟人家说呢？我教你啊。你快拉倒吧，还你教啊，你自己事都还没办明白呢还教。你没看董明现在被我收拾得服服帖帖的。哎呦我的妈呀，那也算服帖呀。那我脑袋比你强。你这是个爱动手吧。行吧，你说我听着。听好了啊。啊、嗯。我觉得吧。第一条。啥啥明天的事我可能见不吧，那我再给你翻译。啊哎。我你慌慌张张你干什么去啊，我叫那金边金边啊，白色我那徐大干你我那我那顾家的事。